previously. Palipopote nitakuwa nao mimi nakupigia tu simu na kuambia location penye wako wewe unakuja raid. Bora tu wenyewe mimi na MC nipatiane kwa home seven mimi niliwapeana. Ulituibia yani tumepaka deal vizuri alafu wewe ukaenda ukapita na hiyo pesa. Oh, sasa tupange deal alafu nyinyi mnipatiane kwa karao, si ndio? Ni bibi yangu. Kwa hivyo kuanzia sasa huyu ni mama yako. Ai ai ai. Hujui manze jana nililala nja. Hakuna ganji, hakuna wera. Pia wewe manze elewa. Najaribu kusaka lakini manze ngori. Inaitwa situation, eh? Situation. Inaitwa situation. Ati nini? Situation. Inaitwa situation. Poa sana, unaweza niko na heshima. Wewe uko na heshima sana. Na ndio mimi nakupenda sana. Sana sana. Cheers basi. Cheers. Hey, unajua maneno. Lakini siku hizi umenitupa. Umenitoka tu sasa already hata naanza kusikia kukuita daddy. Hapana. Mimi sija kutupa. Kwanza saa hizi ndio uko kwa akili yangu sana. Hey, sana sana sana. Unanifikiria? Wow. Hebu niambie basi. Sasa iko hivi eh. Una sisi. Ukiwa na mtu kama mimi. Mimi niko hivi sababu ya akili. Mimi nakuwa na akili nyingi sana. Sasa iko hivi. Nataka kukamata kabisa sasa. Kukamata hivi kwa boma yangu. Kwa boma yako? Eh, hey, kwa boma yangu. Umeamule msichana mwingine aende ama? Woja kuruka maneno. No. Sisi tunaendaga tu pole pole. Pole pole. Niko hivi. Mimi niko na kijana. Kwa nini umesita? Endelea. Kijana. Endelea. Kijana wangu. Huyo kijana. Huyo kijana ni kijana. Saa zingine hata mimi sionagi kama ni kijana sawa sawa. Akuna shida gani? Hako na shida. Kwanza ni very active. We cheki, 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 Minash. Minash, Minash. Aye, Minash, rada. Hey, ni aje. Unaambia nani? Mwanza, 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 hati ujinga. Hati kwanza, unakuangaji. Hati ujinga hagi ya kazi gani? Ni nini? Wenda uko. We kwanza umetokea wapi wewe? Acha hizo. Wacha hizo. Manze, na kucheki, unajua na kama hivi, hadi nisiko na juadi ni wewe. Mina kama hivi na kukemba, na kembe hivi kademu kengine, kala kasho tupu, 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 na shanga, udemu na kanika na manya. Vini. Kucheki, cheki. Walai ni wewe, haki ya Mungu, shika, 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 ifai. Rudi chini kwanza, rudi chini. Unani opresho mekuja na irudishe chini. Walai ni mekukawia. Cheki, cheki. Mbusu bado na kafiti. Rada ni gani? Vini ya tujinga. Acha hizo. Cheki, fanya hivi. Unona kabla tubonge mina wewe. Ekelea zangu. Zako gani? Ekelea zangu. Ekelea do zangu hapa. Do gani? Usikuage na roka hiyo pia. Unasikia? Nuna jua mimi niliendaga. Kwanza shughuli iliende kadibuka. Ushaanza story za niliendaga nikakuja. Mimi hata nimekuwa ndonyo hadi saa hizi. Mimi nimetoka jana wala. Kwenda huko, tafuta mtu mwingine ukamdanganye. Kumbuka tumekuwa mboka na wewe na kujua. Tulikuwa mboka ni kweli, lakini mimi nilienda ndonyo. Si nilibambo? Huyo kijana amekuwa mkinisubua sana. Hajaoa. Na mimi kama vile unaona hii boma yangu, hakuna mjukuu hata moja. Weye. Hakuna. Sasa nikufiche na yeye, wewe unasungukaga hapa unaona. Sasa nataka hivi. Nataka ukamatishana, ukamatana hivi na huyo kijana wangu. Kukamata aje? Unajua mimi penye nilisikia mmoja nikwambie umechanuka. Mali penye najua story ya kukamata ni ile wimbo ya kamati ya chini. Wacha hiyo hiyo acha hiyo acha acha acha. Hiyo kijana nataka uwe ni mpig. Bibi.
Yeah. Ile kitu niko na haja sana. Yeah. Ile kitu niko na haja sana hapa ni mjukuu. Mimi kukamizi mere mimi kamkuficha white juu. Acha acha story mob. Mulisha choma. Ekelea chini basi tugawane nyenye baki story. Gani na baki msachiondonyo na kuaga dado? Cheki vile mimi nilidandiwa. Hao masasa wakakuja wakanyanyua kila kitu kaishia nazo. Wallahi bila yake ya nani. Vini idili ilikuwa imeivana ilienda venye tulikuwa tumepanga. Ukatutoka na do. Wallahi sikuatoka. Ile design ilikuwa natokea tu hivi mtaa. Ndio ndio tukae chini tuichapanishe. Mimi kidogo kidogo kani round. Simakara wamekamka mimi niko na mado. Swali beba. Mimi hata kutoka ndonyo ni ile nimemsuka. Nimesuka tu nani? Oh big yes yes. Kamshow ni aje. Mimi hakuna hata mimi nioze na do naye mlishachukua. Si nicheze. Amenichezea kimimi jana. Walai mimi nimekamadi hapa mjukuu. Vini mdogo mdogo tunanusia do. Mdogo mdogo natutoa kwa do. Walai sivyo. Umekam na story ya stenje. Walai sivyo. Cheki hata nimekam. Mimi unajua hata nimekamizi mera kuficha white. Sikujua nda kucheki. Unadu nini hapa? Ai manzejo. Wewe sasa zingine mtu kukuamini na kuanga ngori. Haki ya nani niamini. Si mara ya kwanza tunaivunisha nanga deal vizuri kidogo mnatutoka mnaenda mnakula do mnarudi kama mshasota. Si hivyo. Mimi sijui mbona sikuamini hiyo story yako. Si hivyo wallahi mimi nilikuwa ndonyo. Cheki hatukienda sasa enda sasa hinda. Enda kuuliza hata wasio kutoka jana. Sikuulize juu unaona nikana kusuka. Enda kuuliza wasio kutoka jana. Unaona venye umepiga luku na unasema umetoka ndonyo. Wallahi ni ndonyo tu nimetoka wallahi. Sasa cheki kwa hivyo. Lakini manzejo na kuamini na hii story. Haina noma. Wallahi wewe niaminie. Unajua unakonga my personal wallahi. Niaminie tu hii story. Ni ile tu nimeoza ndani kiasi lakini bado sijakuwa fala. Una get? Kunaendaje? Rada ni gani? Wewe si unanitambua mimi ni ule mdeni. Mimi najua. Si ndio nashangaa kuona hizi maeli nashangaa formation yako ni wewe. Lazima kuna ka form kameiva na mali ndio maana niko ha? Niko hapa. Halo. Nini? Nilikwambia biashara imeiva. Sasa pia breeding una bargain. Breeding ya ubu una bargain. Ai na chida wewe fanya hivi basi fanya na 250. Eh. Mimi nakwambia hii ni ubwa, hii si ubwa ya Kenya. Hii ni ubwa imetoka US. Zile zinaitwa bulldog. Eni, ni hiyo breed ya bulldog. Sasa ubwa yako inakuja utapata watoto wa bulldog. Na ni watoto very expensive kuuza. Nileta saa ngapi? Hapana, hiyo ni mapema sana. Wacha nilete 7 usiku. Sinikuja tu breeding alafu nirudi hini. Hii ubu unajua mshana itakake kutoka. Inatakaka atleast inatoka na kagisa. Haya haina chida. Saba. Direction? Ah, good. Ah, perfect. Ah, sawa. Juice. Yogurt. Yote nitakuwa ni natoa najitolea ukule ndio mtoto awe sawa. Kakikuja uka. Yaani sasa wewe mzae unakuja kuniambia hautaki story yangu, unataka kunipea kijana. Angoja unipatie kijana wako. Ukinipatia kijana wako nikupatie kamjukuu ati ndio utakuwa unanibaya yogurt. Sio yogurt. Hiyo kwanza sawa na yote. Hiyo ni saa ile na uko vile mnakuaga ma cravings. Lakini ukitoa kamjukuu tukakuja hapa kaniite guka. Reward ile ndasema reward gift. Hata hujaniuliza kwa nini hujaniuliza ni gani? Unataka kunipea gani basi? Wewe ungetaka nini? Mimi mambo yangu ili mimi tunaongelelea millions. Sio unacheza kuleta mtu kwa hii dunia. Millions si kitu kwangu. Mimi unakaa ni mtu wa mchezo. Milioni kama ngapi? Wacha milioni. Unajua shaba hapa ni pesa ngapi? Hata kama feka, kadogo tu ka 50 by 100. Mimi nitakupa shamba. Eka ngapi? 2. Uextend hii kahawa yangu. Uextend hii kahawa yangu. Hata nitakupandia hii kahawa. Nikutengenezea kahawa. Iwe productive kabisa. Na nyumba? Nyumba ni kujegea huko. Maana utakuwa umetuliza huu kijana. Huyu kijana wangu kazi yake ni kukula. Akimaliza kukula kitupa pasahani, anachukua maumbo. Unaona maumbo hii madume makubwa, anafungaga na kapa hapa hivi, anafunga hivi. Ati ni ndume anaenda kushalisha madume maumbo zingine kwa manyumba za watu. Mara akiweka maumbo, amechukua madume, mangobe. Unaelewa hao? Gani? Yangale ile nyumba yenye imetokea pale hivyo, ile nyumba inamulika pale. Kile kikija kia kia fiti fiti. Iangalie vizuri. Ni yako? Si yangu. Lakini very soon naikamata. Walai? Sikia. Kumzae aliuza kahawa. Kumzae anado. Hii kijani yake. Ana shamba kama 50.
Shamba msini. Nimemweka ha? Pa. Sasa tunaweza cheza deal na wewe. Mhm. Sasa inajiona mali pa kukaa. Wala isina. Sasa tunaenda pale hivyo. Uh-huh. Unacheza kaa wewe, uh-huh. Nacheza kaa mimi, tunalalisha deal. Na ni mimi na wewe. Okay, ni nini yako na aliuza kahawa? Tunataka do. Hakuna kitu kingine tunataka. Kwa do iko kwa hiyo hao. Acha nionyesha mali do iko. Hmm. Lakini mdogo mdogo atafanya nini? Atakushow. Mimi nataka tumchore tu mdogo mdogo na si do peke yake. So tukiingia hapa hivi ana mali kuruka. So tukiingia hapa hivi tunaingiaje? Cheki. Hmm. So ni bro. Rosa? Oh. Oh. So na kama bro yako? Wewe ni bro. Na ule pala ingine, unajua yule riba yake? Salamu gani? Kinyash. Ha, Kinyash, unajua venye tunampimianga na ingia box. Mimi nimesema hii ni deal yangu mimi na wewe. Yapi yako hizi area? Ako, sendi alinileta huku. Kinyash alikuleta hii area? Hey. Mio sorry maondokea. O jamani fala, mimi siwezi. Sisi utafute mali utaishi. Mea, mea ndo utafute mali utaishi. Tulia, hata nusikuwagi na roka. Nini? Hata choma? Hata nikuambie kitu baba. Mimi unajua mimi story na Kinyash sidai. Hii ni deal yangu kunja mkia sawa. Kinyash ndiye amefanya mimi nikazama. Kinyash ako kivi yake mimi niko kivi yangu. Lakini kama nikuchapa deal ni mimi na wewe. Kinyash utamchapia riba venye mimi nataka. Lakini sawa. Lakini asikuweko riba yetu na wewe. Wewe. Bora sikuweko mradi. Mimi Kinyash kako kwa mradi mimi naondokea walai. Kinyash tutampanga. Kinyash anakoga snitch. Kinyash utupeana kila time. Wewe sasa Kinyash anakushindana akili. Haina noma. Nimekwambia tutampanga sawa. Sawa. Wewe twende bora cheze sa. Safi. Bas. Umesema na dozi na umza hii nyumba moja? Hata ujinga bana, ibu tuende. Isiko umza na kukuta walahi. Unajua mimi kwetu, lakini kwetu lazima nichukuliwe na heshima. Mimi siwezi chukuliwa kama mkate kwa duka. Heshima? Eh, wazazi wangu. Wazazi wangu. Eh. Wazazi wangu lazima wajue na olewa. Si wataka kakitu. Eh. Hiyo nitapanga. Hiyo isiwe na wasiwasi. So mzae. Eh. Unasema ka shamba nitapata? Ndio. Mahari ni wewe ndio utalipa, sio yeye. Mimi mwenyewe ndio nitalipa. Na ukasema nyumba nitajengewa. Mimi ndio nitajenga. Na ni wewe ndio unajenga. Yeah. Na wewe ndio utashughulikianga kila kitu. Mimi maisha yangu ni square na stress. Kwa nyumba yako ni mimi. Eh. Yeah. Mm. Mimi. Na unataka tu kamjukuu peke yake. Kamoja lakini ukipata tuwili ni sawa. Wewe unaonaje? Wewe ndio ufikirie. Hiyo mambo nitaifikiria alafu nitakuambia. Lakini usichukue muda mrefu. Mm. Eh, haraka haraka ujaribu haraka haraka. Mzai. Yes. Eh. Haya, salama sana. Eh. Sasa? Mzima. Niko sawa nashukuru. Eh, okay. Eh. Yako poa, ako poa. Eh. Sasa usishangae sana, usishtuke. Usishtuke mkiwa na. Sasa kulete mtu mbaya. Usishtuke hata kidogo. Sasa huyu huyu ni bradhangu mkubwa. Mimi mdogo, huyu ni bradhangu mdogo. Eh. Mm. Sasa si nilikuwa nimekwambia alikuwa amekamkuangalia job huku, kuna mtu alikuwa amemwambia come. Lakini sasa amekosa huyo mtu, nikamwambia sasa badala hata arudi huko na wewe uko hapa na wewe ni bei wangu. Si akuja kusalimie, si ndio? Okay, pleasure to meet you. Ni vizuri. Okay. Yeah. Sasa, karibu sana. Asante. Ilikuwa? Nilikuwa kuna jamaa alikuwa ametuitaka kazi na sasa unajua vile tulikuja tukamaliza kazi, yeye pia akapotea. Ule jamaa. Sasa ni ile nikakumbuka si tangu alikuwa ameniambiaga na kaizi maelia. Vile hata tunaongea kwa simu kani ndio nikakumbuka. Nikampigia akaniambia nikuje nione nyumbani. Umefanya vizuri. Yeah. Karibu sana. Asante. Si tuko hapa. Yeah. Mimi naangalia gari ya ng'ombe wangu. Oh. Najua siku hizi mimi siendagi ati mbali. Ni ng'ombe wako? Ni ng'ombe wangu. Oh. Ndio artist yana wakunipa tuka maziwa kidogo. Inafaa hivyo. Iko hivyo. Yeah. Kwa hivyo uko hapa sasa? Sasa nimeka mtu kumtembelea kiasi. Alafu juu hata niko nimeko safari ya kuenda, nimeona leo atakaa naweza lala huku kidogo. Usiwe na wasiwasi. Sasa wewe umefika. Umutengeze tu mahali, atulia kidogo. Mzae hata si saa hii peke yake. Unajua hata si mambo atinakwenda saa hizi.
nilikuwa naona, sisi nilikwambia anga kwetu ni mbali. Sisi kwetu ushagoni huko. Huko karibu na Namanga. Si unajua Namanga ni ile. Ah, kuna wakati tulikuwa tumeenda na. Si unajua ni mbali. Ni mbali. Sasa hata hakuna aje umwambie ati akaeleo, ati aendeo kesho. Sasa si mzai si tuko na nyumba kubwa hapa. Mimi sisemi atakaa siku ngapi. Yeye kwanza apumzike, unajua mtu akija safari refu lazima amechoka. Tena hapa hata hajatembea. Ni kweli. Ah. Wacha atulie tu hapa kidogo. Wacha tu mpaka siku ile ataona aondoke. Mzee hata si kidogo. Si yani nilikuwa naona akaekae tu kidogo, si kidogo sana. Unaona yule mzee mwenye alikuwa amemuita job, akishamwambia amepata job, aende tu job, hakuna haja arudi huko kwetu shahapo. Hapa hapa unajua ni town. Hapa kazi, hapa kazi ni mingi. Kwa hivyo si na tulikuwa na kanyumba na pale na wako kama nyumba ni empty. Lakini hata kuna haja ka nje. Wacha tu usile bebe mwingine ya wageni. Ile ya wageni. Ninaweza mtengeneza kae hapo, si ndio? Hii nyumba tuko na nyumba kubwa. Wewe sasa usiwe na haraka. Wewe fanya hivi. Wewe hata unaweza kuchomoka hapa unaenda kutafuta kibarua. Ukipata unafanya unarudi hapa. Ukikosa unatulia hapa. Nashukuru sana mzee. Hapa nani Mungu atakubless. Hapa hakuna shida. Sisi hatunaga. Nilikwambia bro, nilikwambia ni mtu mzuri, si mtu mbaya. Maziwa tununuagi hapa. Hadi mimi najua kukama mzee. Ah. Sasa mimi ndo nitakuwa na do hiyo job. Fanya na hata kwa nini hujaniletea huyu jamaa? Huyu yako. Unacheki hizi makuni. Hizo makuni nitakuwa nakupasulia kila siku. Hata sitaki kufanya hiyo kazi. Sasa hata niende nimuonyeshe room, si ndio? Niende nimtengeneze alianeza lalalala hivi, apumzike kidogo. Na upatie kitu ya kukula. Sawa, sawa. Ametoka safari. Hapo, Zamza mlimia kitu ya kukula. Uwe msapere wewe. Vicente, Vicente. Vicente nani? Vicente, Vicente ujinga nini? Sikiria. Uzishikirie nini? Wewe mbona kujiongoza kwa shughuli yangu hivyo? Kwa nini kila saa ni hasira? Wewe offlet na kaniko mwapi eh? Vicente washa nikuambie. Hata kitu inaitwa Biblia imekataa haga. Ati? Imekataa haga, mambo ya haga, mambo ya haga ni very dangerous. Ati mambo na haga, ati haga? Haga, hasila. Wewe acha usafiri hanga ama haga. Hasila. Wewe cheki wewe, mwache kujiongoza wewe. Wewe na sasa hizi uko na tisho mpya. Ndio simu ni mweru. Unanipata? Nimekwambia nani chora mwingine hapa? Nimekwambia simu si yangu. Hii t-shirt nimepewa hapa. Ni venye ameona nilikuwa na kama chef akanipatia t-shirt mpya. Only that. Hakuna kitu kingine. Sipendi vile mnajiongoza. Sipendi vile mnajiongoza. Hey, sasa ni nini? Mwache kuruka mbele ya drum mtachomeka. Ile drum ya changamka mkijua hivyo. Mtachomeka manze. Sasa sini nimekwambia tuko kwa wenyewe washa kelele mingi. Sapa sapa. Unajua nimetoka mtaa mzee amenivutia gani hizo za ovyo? At size nimefika mpaka palisaza za minaji. Hiyo nini yako? Naambiwa saizi pia ni mwite nianza kuita madhe. Kitoko sijakupata. Unasema ule msichana Minaj sai unamuita mam. Si ndio sijui alifinya mzee gani saizi yake mpaka saizi mzee ananiambia ati zeni ati ati huyu ni mama yako. Sasa unaona sasa ndio nakwambia hasira ni baya. Wewe fikiria. Au kwa nini uone bere? Si nakwambia mambo ni pole. Sasa imagine akiolewa na mzee. Ah wewe. Si pesa bro. Si pesa yote tutapata. Cheki. Iki kita, iki ukuwa zini, iki eki ilikuwa, tukateke kidogo nyimu ndoke. Iyo zaidi hapo mengi sumu majamaa, mengi sumu. Agaria, washa ni kupage, agaria, imagine ameolewa na muze. Sasa, chaba atakatiwa. Ile pesa tutajui kwa hapi. Nani hapa atakuwa mefaidika? Hapana. Shughuli yetu ilikuwa ni zini ya iyo one point. Zaidi ya one point, hapo iyo zaidi hapo, mengi sumu. Imeenda naenda kumwambia dumi yake ni karibu kuipata na itakuwa rahisi nyinyi. Lakini chikiria hapo washa hasira mingi. Imagine kitu lazima anajua Minache lazima anajua ni nini anafanya. Lazima anajua. Wewe msafiri? Wewe msafiri? Msafiri? Isikumi ni mimi nachorwa. Hakuna uwezi shorwa. Wewe uwezi shorwa, uwezi shoreka. Mimi kila kitu iko intact. Intact kila kitu. Haya. Sema tu intact tu. Sema tu intact tu. Yes. Ni wiki kadhaa. Yes. Hakuna ushikile ujinga. Yes. Shikile ujinga nyinyi. Siko tumekuja hapa mmekuja kujilelea na mimi. Sitawalea nyinyi, mafukuru nyinyi. Hai. Kwani Minaja ameanza kulala na mzee? Pia yeye ni fukuru.
kushoto na kulia ni mashida tu. Landlord, fungua keja. Hujui manze jana nililala nja. Hakuna ganji, hakuna wera.